Aïe, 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 aïe. Ça va rien, quoi. Je vais vous dire. Kienda kule mashinani ukambani Kenya sasa yeah. Kenya yeah. Mashinani ukambani tajua kama mwenche wa kadhani kadhani shoti waya mwenjiwe kwenye mwenjiwe sasa yani wewe ni mkamba ule sasa mkamba mwenyewe ule mkamba kivindi ule mkamba kivindi sasa hiyo ni mzuri sasa au mashabiki wako wa East Africa okay sema sasa Uganda Tanzania na hapa Kenya nchini Kenya hapa sasa kwetu yes wamekuwa na maswali mingi kwenye mitandao huko Facebook Instagram, Twitter. Eh. Wanakuwa wanauliza, mbona wewe mwenyewe yani wanaonanga wewe ni kama mwembamba hivi ndio. Eh. Lakini unapenda kutembea. Eh. Yaani hata wakati una edit video zako. Wako unachukua wale warembo wako. Yaani wewe ndio amebeba ufa usinua leo. Vina naelezea. Yaani wamebeba. Huku nyuma amebeba sana sana. Yaani wanawake wale wanono. Wale wanono sana. Ni sinekani kubwa kubwa. Yes. Yaani ni kama yaani wewe utupendi wewe wako na chota unapenda ufa. Ufa. Mbona unawapendea nini? Aso zamani nilikuwa naishi Mombasa. Kwa nafanyia Muislamu mmoja kazi huko Mombasa ni. Lakini yule Muislamu kuna kitu aliniambia. Aliniambia ukitaka kula nguruwe, kula yule amekomana amenona. Yule amekomana amenona. Juu hata ukula kanguruwe kandogo tu utafukuzwa msikitini, mtu akafiri. Lakini na hiyo pia ni nzuri. Okay. Alafu sasa unajua kama siku hizi venye maisha ni digital. Unapata sasa wale vijana wa siku hizi tuseme sasa wa vijana chipukizi tunajua hawa vijana wa siku hizi okay uanga wanatembea sana sana na wamama wenye wako wazee yani yani wakubwa kuliko lakini hawataki warembo wenye wadogo kiasi bwana sina bali naingilia wapi mwanzangu ama nikwambie kitu moja ana waje ni malice story yangu nilipokuwa nafanya kazi kwa hiyo Muislamu aliniambia ukitaka kula nguruwe kula yule alionona kula alionona kabisa ukifukuzwa msikitini uitwa kafiri huo umekula nguruwe kawaida si ukula nguruwe kandogo alafu ukifukuzwa msikitini uitwa kafiri na umekula nguruwe kandogo kula nguruwe yule ile kubwa iko tofauti kubwa sana la utamu wa kubebwa na Range Rover na utamu ya kubebwa na utamu wa kubebwa na Chromebox. Unaona iko tofauti sana. Sasa tofauti hebu nielezee tu kwa ufupi. Si kwa upana, kwa ufupi tu. Sasa tofauti ni nini hasa? Sasa unaona hii warembo wanono ni kama Range Rover, ni kama Range Rover. Alafu sawa mbango hivi Probox bana. Inapiga pigisha nini ya. Wewe mwezi nikanisha huko na kitu wewe bana. Hey, leo ni mzuri. Sasa je nilikuwa na swali lingine. Okay. Hiyo swali sasa hizi vijana jana hawa wanapenda hawa sasa unapata bwana kijana unapata ni kijana tuseme ni miaka 20 unapata uko na kimama ya miaka 50 sasa sijui maisha imefikia wapi jamani nini shida ni nini mwanzangu jutazi nataka nikueleze hivi huyo mswahili tu aliniambia ukitaka kula mua yani ile miwa kula ile mua imekomaa iliko na sukari yani nataka kumaanisha usikule huku mbele ukikula tototo ya mua pale haina sugari kama hii imekomaa yani sio naona vijana wengi ndio maana naona vijana wengi wanakibizana na wao wa mama wamekomaa nini sukari iko hapo hapo sasa unataka kuniambia sasa unataka kuniambia sasa hawa warembo wa siku hizi hawa hata kuku kumejaa warembo wadogo unataka kuniambia wao yani hawana ile utamu kama mama kubwa kweli jamani enyewe ukitaka kula mua kula ile imekomaa ndio utahisi ile sukari ndio ndani lakini kila hii tototo mimi kwa au haiwezi linganisha mua imekomaa kabisa hii mua tototo mua imekomaa inakuwa na sukari mingi sasa hii nyingine nyingine una sijenga tikiwa nyingine baadaye ndio ndio na kuja sasa hiyo ni mambo yako sawa sana